vizuri. Haya, mbali na hayo ni kwamba timu ya Murang'a Seal ilitandika na Ivers mabao mawili kwa moja kwenye mechi ya ligi ya taifa iliyochezwa ugani Camp Toyoyo na kupanda kileleni mwa jedwali. Sasa hivi wana alama 61, alama mbele tu alama moja tu mbele ya na Shabana ambao wanashikilia nafasi ya pili. Ilikuwa ni game tactical sana. Na ilikuwa ni game tough having that tunacheza na team iko second. Na wana contest kwenye kucheza Premier League. So it was a good game but nimekuwa punished from my own mistakes. So the two goals zimekuwa out of my own mistakes but nimekuwa good team pia imetupatia challenge. This season looking forward to ku finish in a good position then probably next season to organize better. Kitu ya kwanza mimi ningependa kushukuru vijana kwa ile effort wameweka kwa hii game ya leo. Mimi kulingana na mimi ile game na face hii ni kama finali. Sisi kama Murang'a Seal juu hakuna timu inakuja rahisi. Kwa hivyo kitu ningependa kuwajua vijana tuendelee kupush hivyo juu sasa hivi kuna game nyingine zenye zimebaki. Ningangana tu baka dakika ya mwisho juu wezi jua vile mipango inaweza kuwa. Hata au Shabana kuna players wanaweza kuwa ameteleza mahali. Sasa kwa hivyo ni kungangana mimi na hizo game zangu nimebakisha 4 mpaka game ya mwisho. Game ya leo imekuwa vizuri. Kulingana vile tulikuwa tumepanga na vijana kila kitu imeenda vizuri kulingana vile tulikuwa tumepanga. Haya basi. Kangai.